Hello guys, I hope everybody is fine. My name is Eliud Arson. Tuende kuangalia tutorial hii namba moja inayohusiana na masuala ya research. Tunafahamu kwa mfumo wa elimu tulionayo kwa mtu anayechukua degree, mwisho wa siku unapomaliza masomo yako hakikisha kuna vitu viwili. Kama hufanyi project, you have to do a research. Kwa ni vitu viwili. Kwa watu wanaochukua kwa mfano engineers, watu wanafanya project. Lakini kuna watu ambao kimsingi kwa mfano teachers na sectors zingine, faculty zingine. They have to do a research. Kama watu wanaochukua masuala ya afya, yeah, mwisho wa siku wanatakiwa wafanye research. Sasa it depends, wewe unataka kufanya nini. Sasa somo la leo tutaangalia, tutadili na research, how to analyze a research data. Hapa tunazungumzia kwamba umesha correct information zao kwenye research ambayo unaifanya. Yani hapa sasa maana yake umeshafanyaje, umeshapeleka proposal ikakubaliwa, umeanza chapter 1, chapter 2, chapter 3, ume collect data. Sasa how to analyze, it is where we are going to discuss in this tutorial. Sasa let us see the overview of the project and research, sorry, tuangalie research overview yake kwa ufupi, alafu zeni nianza tutorial tutaangalia how to analyze data. Sasa somo hili kwa kiwango cha elimu mara nyingi diploma, degree, masters na level zingine zinazoendelea juu ya masters itawahusu how to analyze data. Na kwa nini tu analyze data? Ili hapa tutazungumzia kwa sababu watu wote si kwamba wana ujuzi wa kuanalyze data. Kwa sababu tunapozungumzia kuanalyze data tayari hapo tunazungumzia teknolojia IT. Kwa lazima uingize kwenye system zile data ambazo zimecorrect na tupate overview in terms of graphical representation in tables. Yani kwa wale ambao kwa mfano unasikia au asilimia fulani ya watu fulani ni maskini, mkoa fulani asilimia 80, sasa zile asilimia unakuta zipo katika graphical representation. So what it does, inakuwaje, kama ni vitu gani vimefanyika pale, ni kwamba kuna research imefanyika na kwenye research ile wakapata baadhi ya majibu ya maswali yaliokuwa yameandaa. Baada ya hapo wakaingiza kwenye system wakapata sasa overview kwamba asilimia fulani walisema kwamba kitu fulani ni hivi, asilimia fulani walisema maambukizi ya ugonjwa, maambukizi ya virusi vya ukimwi ni kwa sababu fulani. Sasa that is data analysis. Sasa tuangalie kwa watu wa project tumelana vizuri. Project overview yake almost inakuwa na chapter 5. Chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4, chapter 5. Sasa wewe unaitazama video hii na unataka kujifunza how to analyze data, unatakiwa uwe na vitu gani? Kwa upande wa hardware unatakiwa uwe na computer, either laptop au desktop. Iwe powerful kidogo, angalau RAM ianzie 2GB kuendelea. Na graphics card kidogo, kwa sababu kuna softwares hapa tuziangalia zinahitaji graphics card kubwa kidogo. Kwa mfano softwares zinazotumika mara nyingi kwenye data analysis, unaona bwana, kuna SPSS, statistical package for social science, which is abbreviated by SPSS, unaona bwana. Kuna Excel na yenyewe pia, lakini tutazungumzia kwanza, tutaiangalia hiyo SPSS kwa sababu is the best software for data analysis. Tutaangalia ubora wake ukoje na tofauti na Excel. Excel kidogo hiyo complicated, analyze data kwa Excel kidogo natakiwa mtaalamu sana. Lakini tutaangalia SPSS inavyorahisisha mambo haya, very simple. Sasa tuangalie overview ya research. Tuangalie kuna research moja hapa. Kuna research moja ambayo ina table of contents hapa. Sasa angalia, tumesema research almost ina chapter kama 5. Chapter 1 ina vitu vingi kweli kweli. Yaani kila chapter pale ina vitu vingi kweli kweli. Chapter 1 angalia vitu vyake hivi hapa. Chapter 1 ndio hii. Ina 1 mpaka inaenda hapa hivi 1.9 summary of chapter. Chapter 2 inahusiana na masuala ya RIT,
literature review, literature review. Sasa kwenye literature review natakiwa angalie vitu gani? Ha, natakiwa angalie vitu hivi hapa, conceptual framework, theoretical framework, watu walizungumziaje wale watu wa zamani waliofanya research kama yako hiyo, cognitive. Sasa vyote hivi natakiwa uvifahamu. It is not our concern. Naendelea chapter 3 inahusiana na masuala ya research methodology, research methodology. Hasta hapa ndipo ambapo tunapoenda kuanzia sisi. Eh, unaona bwana? Kwamba umepeleka proposal ya research yako ikakubaliwa. Umeanza kuandika chapter 1 umemaliza, chapter 2 za literature review umemaliza. Chapter 3 sasa ambapo ni research methodology, kuna vitu hivyo hapa ambavyo vinasema research area. Kuna research approach, research design, research area, target population, sample, sampling techniques. Sasa nimesema hapa naelezea ni terms of what summary, kwa sababu target yetu sisi tuna tukaangalia tunaingizaje data kwenye system, unaona bwana, tunaingizaje maswali yetu ya kushemea vitu kama hivyo, tunapata overall the presentation. Sasa angalia kwenye chapter 4 methodology, tuna vitu kama hivi. Kuna research area. Kwenye research area, wewe research yako unaifanyia wapi? Unaona bwana, research yako umepeleka proposal, kwa mfano let's say for example labda maambukizi ya virusi vya ukimwi vijijini. Kwa hiyo maeneo yako research area utafanyia mkoa gani? Ha, let's say labda Dodoma. Mkoa wa Dodoma, umeona? Mkoa wa Dodoma, sehemu mkoa ni mkubwa sana. Unaweza kufanya research ya mkoa mzima. Hizo ni research kubwa sana. Unaona kama wanafunzi wezi. Mkoa, wilaya gani? Haya, wilaya fulani. Maybe wilaya 3 utakazozifanyia research. Ndani hizo wilaya utafanyia wapi? Eh? Utafanyia majimbo gani? Au utafanyia kata gani? Sifa moja wapo ya research, you have to be specific. Unataka uwe very very specific kwamba kata gani utakazoenda. Baada ya hapo target population, kwamba utakana research yangu maambukizi ya virusi vya ukimwi vijijini, lazima nizungumze maybe na wagonjwa. Baada ya wagonjwa nitazungumza na wauguzi, maybe wakunga. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, umesha design population yako, unasema nitachagua sasa wangapi. Hapo tunaingia kwenye sample and sampling techniques. Kama mimi nahitaji maybe wagonjwa 20 ndio nitakaoongea nao, ndauliza maswali. Nahitaji wauguzi labda 10. Sasa kati ya wauguzi unakuta hospitali moja tu ina wauguzi kama 80. Utawapataje sasa wale 10 unawataka? Eh? Hapo ndo kuna technique ya sample na sampling techniques. Utatumia technique gani? Na technique nyingi tu by the way. Wewe sasa utaenda angalia technique gani hapo? Hapo utaangalia technique nyingi nini? Sampling techniques, data sources. Kwenye data sources kuna vitu vinaitwa primary data sources na secondary. Hapa kwenye data source primary inaangaliana inatokana na heading yako. Yaani ile heading ya research yako yenyewe kwanza inaanza kupatia data ambayo ndio primary data. Unaposema kwamba uambukizi wa virusi vya ukimwi vijijini, kwa moja ile heading tu yenyewe inakupatia data before hujaenda kwenye secondary data ambazo ni watu wenyewe. Data collection methods, utatumia njia gani za kucollect data? Unaona bwana eh? Sasa hii ni research, hii unaiona, hii ni research ishafanyika. Hii research yake ili contain zote interview na questionnaire. Sikiliza, hapa ambapo una collect kwa kutumia interview na questionnaire inategemeana na aina ya research. Research yako je ni pure qualitative ambapo unatumia masuala ya interview penyewe? Je, research yako ni quantitative? Unaona bwana eh? Au imecontain zote kama hii hapa ambayo imecontain interview na questionnaire. Haya, tunakuja masuala ya validity, reliability assessment, data analysis strategies. Sasa twende moja kwa moja sasa kwenye questionnaire zetu. Unaona bwana? Sasa namna ya kuziandaa hizi questionnaire inakuwaje? Questionnaire ambayo ndo maswali yenyewe yale ambayo unapelekea watu wako kuwauliza maswali. Eh? Unafanyaje? Sasa angalia, tutumie hii hapa kwa kujifunza hii. Hapa kuna project moja ishafanyika hii.
Sije ukaichukua tu wewe na ukasema ngoja basi na mimi nifanyie. Hii ishafanyika hii. Kupeleka hii wataikataa. Ishafanyika na utakamatwa. Zile ni search za watu. Availability and the usage of audiovisual materials in teaching and learning ICT in secondary schools in Dar es Salaam region. Unaona bwana? Eh, heading yangu hapa. Hii hapa heading ni research ambayo ishafanyika. Sasa research yenyewe inasema kwamba upatikanaji na matumizi ya audiovisual katika kufundisha, ufundishaji na kujifunza ICT kwa shule za sekondari katika mkoa wa Dar es Salaam. Sasa kila research lazima iwe na objectives. Kwa nini? Yaani kwa nini umeamua kufanya? Una malengo gani? Unafanya research ili weje? Una makusudi gani? Sasa kuna main objective. Main objective mara nyingi inaendana na hii heading. Hii unayoiona hii inaendana mara nyingi na title of your research. The main objective of this research was to assess the availability and the usage of audiovisual materials in teaching and learning ICT in secondary school. Sasa kuna specific objectives. Kumbuka kwamba kama unaandaa hizi research objectives ziko kwenye chapter 1 kabisa kule, chapter 1 masuala ya problem. Statement of the problem ziko kule. Kwa hiyo specific objectives kwa mtu ambaye ni degree holder hautakiwi ziwe nyingi sana, zitakusumbua sana. Yaani hizi unazoziona hapa zipo kama 4. Specific objective ya kwanza, to identify if audio visual materials are available in secondary school. No. Ya pili, to analyze the effectiveness of audiovisual aids or materials in teaching and the learning process of ICT in secondary school. Specific objective number 4, to assess the challenges encounter teachers and students in using audiovisual aids or materials in secondary school. And number 4, to suggest the possible measures to overcome the challenges encountered teachers and students in using audiovisual materials in secondary school. Sikiliza, yaani unapoona hii hapa hii namba 4 hii, inaosema to suggest the possible measures. Ni muhimu sana kwa wewe unayefanya research. Yaani unapo suggest specific objectives zako, maana yake kuna matatizo ambayo unaenda kuyatafutia solution. Mwisho wa siku wale matatizo unatoaje solution? Una suggest solution gani? What your suggestion? Ndio maana ikawekwa hapa namba 4. No. Sasa hizi specific objectives hizi ndio zitakufanya uandae questionnaire. Yaani hizi questionnaire zinatokea hapa kwenye hizi specific objectives. Uandae tu kwamba maswali yangu mimi nayaandaa tu, hapana. Yaani hizi questionnaire zinatakiwa zije zijibu. Zijibu nini? Hizi huku zije zijibu hizi specific objectives. Kwa mfano, specific objective na mmoja inasema to identify audiovisual materials available in secondary school. Kwamba kufahamu na kutambua kwamba hizi audiovisual zinapatikanika katika hizi shule za secondary. Sasa unaandaje swali lako sio unaoenda kumuuliza mwanafunzi ili ufahamu hizi audiovisual zipo. Haya. Una questionnaire mimi hapa nilizoziandaa, kuna questionnaire for students na kuna questionnaire for teachers. Naona? Sasa hii ndio ilikuwa nani my target population. Target population yangu ilikuwa ni wanafunzi na walimu. Yaani ndio target ya hii research iliyofanyika. Nikasema target yangu kwa sababu mimi nakufundisha hapa. Hii ndio target ambayo research iliyofanyika ilikuwa ni kwa wanafunzi na walimu. Naona hatujafika kwa wakuu wa afisa elimu sio hapo kama no. Na maana hii hapa ilikuwa ni nini? Ni kwa wanafunzi na walimu. Sasa kuna maswali ambayo nitauliza wanafunzi na maswali ambayo nitauliza walimu. Lakini maswali hayo yanatakiwa yafanyaje? Yatokee kwenye hizi specific objectives. Naandaa maswali yangu. Kuna name of school, kuna sex, male or female. Naona bwana klasi. Sasa hii hapa question yani yako na wanafunzi. Na maana hii utaprint. Yaani kama unafanya research, haya questionnaire hizi una print. Hii hapa inajibiwa na mwanafunzi mmoja. Kwa hiyo unawapatia wanafunzi wangapi? Kwa hiyo unatakiwa uwe na
na vipisi vingapi. Unaona kama kuna maswali nani hapa ya mwanafunzi. Kwa hiyo utaangalia kama una wanafunzi 80, maana lazima utoe hizo copy 80. Eh, ndio maana serikali inakupatia ile hela ya research bwana wewe. Eh, sio hela ya kula tu. Kuna vitu vingi kweli kweli hapa. Lazima utembee nauli kitu kama hiyo. Na kutoa hizi vipi? Utoe copies. Ha, name of school. Japo hapa ndio uje niwaeleze tukianza kuingiza data. Name of school it is not recommended in research. Kwa mfano unapokuja kutoa kuanalyze na kupresent data, uwezi kusema shule X. Yaani kwamba shule labda labda tuseme shule gani? Eh? Tukutane secondary school. Eh? Tulipata data hizi hapa wanafunzi fulani walisema hivi. No. Hii mara nyingi hairuhusiwi kwa sababu unaweza kuleta madhara kwenye shule hiyo. Hmm? Uenda watu wakanyeshewa. Sasa mara nyingi name of school tunaacha kusema tu shule ya sekondari moja tulioenda. Labda secondary school X secondary school ndio tulienda. Y secondary school tulikuta data hizi na hizi, lakini it is not recommended to mention the specific school. Unaona bwana eh? Haya. Sasa hii tutorial namba moja, namba mbili tuje tuelezane sasa namna ya kwanza kuzingiza hizi maswali na vitu kama hivyo. Oh, usiache kusubscribe wa YouTube channel kwa tutorial nyingi nyingi. Tutorial somo hili linaendelea. Watch for the tutorial number 2. Thank you for watching. Yeah.